Yeah, I'm coming right there, man, you know. I'm the guy, you know. I'm gonna tell you I love you, you know. Oh man, my heart is bombing, you know. So, you're gonna tell me if these things gonna happen, you know. Yes, bro. I'm gonna bomb in, boom, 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 boom. You see? Yeah. Ah, sasa what about wajuwagi sisi ni kienyeji? Nujia njini mnajifanyaga sana. Tukipata mtu wakitebea kwa barabara. Hati ni muamerika. Hati yeye ni situ ni muniga. Hati kuwapie. Sisi si waniga, tunakaanga hivi. Unajifanya sana unajua kizungu. Na kuna kitu unajua bure kabisa. Sisi si waniga, sisi ni wakikuyu, sisi ni wakaba, jini wanajifanya. Sijua mnajifanya nini na hata muna kitu kwa mfuko. You cannot even afford a sequin. Unasema, oh, unajifanya lakini wakati anajua ni masikini. Bure kabisa.